Mazingizong mambo ya eleweki, unipaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Uyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vilio kakonda levi wa chenchi huo ni umbambamba. Yani kinoma noma ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana. Riski kupata mpaka kujaza kiravana, umbambamba mwingi uzungu situsha uama. Kuambia hivyo lakini ukweli anao mwenyewe. Hivi ushangae kwa nini Kamugisha amekubali kumuoa ikiwa ana mimba? Huenda anajua ni mimba yake, lakini kumbuka maisha yanaendelea. Mama, mimi sina lugha nyingine au kitu kingine cha kukwambia zaidi ya kukwambia nampenda sana Mwafo. Na ni ngumu sana mimi kuishi bila Mwafo kwa sababu kitu ambacho kifahamu, hata kipindi kile mikanganyiko inatokea, lakini mimi na Mwafo tulikuwa tukiishi na tukiendelea kupendana. Najua mwanangu, lakini kwa sasa sio kwako tena. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Haya, kulikoni hapa? Mbona mmekaa kizembezembe na mimi? Mmekaa kinyonge nyonge sana. Chandimu, shujaa mzuri ni yule anayelia huko anasimulia kwa sababu muda hautoshi tena. Shida nini? Kungu mwanangu. Kila nalolifanya na sisi tunafeli. Hivi hata sielewi nini kinachoendelea. Yaani baba, mimi ndio nimeishiwa nguvu kabisa hapa nilipo. Yaani nashindwa hata maneno ya kuongea. Kiukweli babangu tumefeli. Yaani tumefeli pakubwa. Lazima ngoma, lazima ngoma washa nyanga. Lazima ngoma na washa siringi. Uncle, unaongea na mimi mjomba wangu? Mjomba wako unanilalia kifo cha mende. Bila kuwa na adabu katika kikao cha familia nzima, peke yako unaonyesha utovu wa nidhamu. Kwa mjomba unamaanisha nini? Sasa unaongea na mimi umekaa hivyo? Hizo dharau hiyo. Kwa mimi nimekaa hivyo unataka nini mjomba? Kwa hiyo nitamani. Sio kukutamani, umekaa vibaya, kaa vizuri kiadabu. Kuna adabu za kukaa kuzungumza na wazazi wako. Kuna adabu za kukaa kuzungumza maskani. Hizo dharau mjomba, unataka mimi nikosee adabu unaona kama vipi? Vipi umpigie bi mkubwa masimu ya wewe usi. Shangazi. Ami nkwa nongkera shangazi nitoe sili zako. Vipi bwana? Unashindwa stara? Lala hapo pumzika wewe, mwashifeni kaka yako bwana. Wewe kendi kamleteni wali wake ale huyu, kabla wali wa shughuli aanze kula yeye peke yake, mtafutieni bia. Lala mwanangu. Baba huyo. Mimi nadhani hichi kitu huenda unakifahamu ama huenda ukifahamu. Lakini ukweli ni kwamba mimi nampenda sana Mwafo. Nampenda sana Mwafo baba. Na sidhani kama nitaweza kuishi maisha yangu bila yeye. Sidhani. Hivi wewe, kwa nini akili zako zinahamahama? Sasa hivi naona zimeenda kugota sehemu sio nzuri. Kwa nini tunarudia kila siku maneno haya? Baba. Akili zangu mimi zipo sawa sawa. Na ninafikiria sawa sawa na utimamu kabisa kwenye akili yangu. Lakini kitu ambacho nakiongea ni hisia ambazo zipo kwenye moyo wangu na siwezi kujizuia hata mara moja baba. Na istoshe zaidi, Mwafo mimi ana ujauzito wangu. Kwa hiyo hata mara moja hatuwezi kutengana na mzee wangu. Chandimu, ukitaka tuelewane, hizo habari za Mwafo ni mwanzo na mwisho. Ziishe mwisho leo. Sitaki kuzisikia tena, si umeelewa? Sitaki kusikia kwenye hii nyumba yangu. La sivyo uhame ukatafute mji wako. Si tumeelewana? Mama Chandimu, ongea na mwanao. Sawa. Hapa tunafanya kama kijatokea kitu. Tunaanza ukurasa mpya. Nisikilize vizuri Chandimu. Yeah. Oh, na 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 na. Na. Ah. Ina maana unataka kuniambia kwamba Kamugisha amekubali kumwoa mwanne vile vile alivyo? Ndio maana yake. Yaani mtu mpaka alilazwa kwa ajili ya hilo. Alafu leo anaendelea na ndoa. Jamani. Ao. Kamugisha pamoja na mwanne walikuwa na mahusiano na walikuwa kitembea pamoja. Na ndio maana mwanne alimdanganya Kamugisha kuhusu swala la ujauzito kama ni wake. Hapana. Kama Kamugisha alikuwa anajua, kwa nini alizimia alipoambiwa mwanne ana mimba? Yaani hapo kaamua kumua hivyo hivyo na mimba yake. Hayo ndio mapenzi dada yangu. Basi kama ni hivyo, mganga wao anafanya kazi sana.
Maana kumuoa mwanamke ambaye ni mjamzito sio kazi ndogo. Kweli? Jumbe. Ah. Ah, Jumbe umetoka kupu. Eh? Nasema umetoka kupu. Unasema? Umetoka kupu? Eh, nimetoka Maliwato. Ah. Vipi bwana? Nimerudi tena. Najua utanishangaa. Ila nimerudi tena. Haya, una jambo gani jingine tena? Sawa. Sasa hapa nimerudi na jambo moja. Sijui kama ni la heli au ni la shari, sasa tunaliikaje hapa? Eh bwana, nadhani mtafahamu. Ofisi nzima inafahamu kwamba binti wa Mkojani alikuwa mjamzito. Na ule ujauzito ni wa kijana wangu mimi. Lakini kikubwa kilichonishangaza, bwana, ule binti yake kaolewa. Na kijana wangu anasisitiza baada kwamba ule ujauzito ni wa kwake. Tunaliwekaje ile swala kwanza? Ikiwa kama wewe mlengo wa ofisi. Sasa hivi nikuulize kitu ndugu yangu. Unajua kuna msemo unasema kabisa kitanda kizai alama, si ndivyo? Sawa, sikata hiyo kauli ipo. Lakini hii mimba hakuipata akiwa ndani ya ndoa. Mimba ameipata kabla ya kuolewa. Na mimba, mtaji mimba yupo, ni kijana wangu mimi. Bado tuna haki hapo mjumbe. Ulioni ile swala jamani? Hapa tunazungumzia kashakuwa mke wa mtu unajua. Hata ile tatizo tukisema leo tuliende labda ustawi wa jamii. Wewe unategemea ile swala unaweza ukashinda. Hivi Samofi, mbona ndugu yangu unapenda matatizo? Nilisha kuambia ndugu yangu, acha matatizo ya kufate, sio uyafate wewe. Samofi ndugu yangu, umenishinda tabia kabisa. Yani mimi naomba kabisa hata mwenyekiti arudi tu, haya matatizo mimi ndugu yangu yamenishinda. Siyawezi, maana wananchi wake mimi, ah, sijui hata nianzie wapi. Wewe mjumbe, utatuchoka. Yani tangu wachi ofisi, hata wiki bado. Ushaanza maneno hayo. Sasa hapa hujakutana vikao vyetu, labda mimi na Mkojani, tumeleta bato letu hapa, sijui nani kaleta bato letu. Yani wewe, mbona utachagua kazi nyingine? Yaani hapo ndo ukae ukatulia ukaona kama hii kazi inakushinda. Tafuta chaka kabisa, nenda kwa machui ukapumzike. Au la ingia lodi, weka vitumbo tumbo ukachekeshe. Bwana Samofi. Naam. Nikashifu unavyojua kunikashifu. Niseme sijui vitumbo tumbo. Mimi ndugu yangu bado nakandamiza mle mle. Huyo kijana wako, mimi nakwambia kabisa muelekeze, mwambie atafute sehemu nyingine ya kupata furaha yake. Na sehemu ya kujipozea atafute, sio kwa mke wa mtu. Sawa mjumbe, lakini mimi mwanangu ana furaha. Nafanyaje? Ili swala la mimba linamtoa mchezoni. Kila time anakosa furaha mwanangu jamani. Kwa hiyo anakosa furaha kwa mke wa mtu. Nimekuelewa mjumbe. Labda nikwambie kitu kimoja. Mjumbe, hii kazi wewe uiwezi. Kwanza wewe una hasira. Nakumbuka kwamba ndio kwanza hata wiki bado. Ili swala lazima ujue kuna kupigana huko. Kuna kupigwa mjumbe. Na ili swala wewe ndio kinara, unakaa mbele pale. Sawa? Lazima ujipange. Mimi labda nikwambie kitu kimoja tu. Kama unanichukulia mimi poa poa, mimi mwenyewe zinatoka kuliko hata mwakinyo Samofi. Sijui umeelewa? Wewe vipi bwana tatoka? Mimi nakuomba uondoke Samofi. Samofi nakuomba uondoke. Umeona sasa? Hili ndio kukataa kwamba wewe una hasira. Nenda. Haya sawa, mimi nakwenda. Lakini kumbuka huu mchezo hutaki hasira ndugu yangu. Haya. Wewe unaona kama mimi napata kikubwa. Nacholipwa kikubwa kitu gani? Na alipwa kitu gani? Mimi najitolea tu. Maisha yenyewe haya mpaka kuuzwe kiwanja, mpaka sijui labda kuna udalali. Mimi kikubwa ninachokipata ni vijiposho tu vidogo vidogo. Ndio vinaniweka hapa mjini. Hebu nenda zako bwana. Mwanne mke wangu. Yaani kwanza kuna siku ambazo najisikia furaha kama siku ya leo. Hakuna siku ambazo umeniheshimisha katika maisha yangu kama siku ya leo. Yaani mimi najihisi mwanaume pekee katika hii dunia. Lakini tofauti na hilo pia mwanne kwamba karibu sana nyumbani. Na hiki ndo chumba chetu. Kwa hiyo kuwa na amani, karibu jisikie huko nyumbani, kuwa huru kwa kitu chochote kile. Unaelewa? Ah, Kamugisha. Asante sana mamangu. Nishakaribia nyumbani. Lakini naona kabisa wazazi wako hawajanikubali hata kidogo. Labda mwanne nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui mke wangu. Naomba usijisikie vibaya juu ya hilo. Kwa sababu mimi ndo ninayekupenda. Na mimi ndo mtu pekee ambaye nimeridhia kuwa naye. Haya masuala mengine yanarekebishika tu. Umeelewa? Labda kitu pekee ambacho inabidi ukijue kutoka kwangu kwamba mimi nakupenda. Na nitaendelea kukupenda. Lakini katika hii dunia hata uchukiwe na watu wote hapa, lakini unajua kuna mwanaume mmoja tu ambaye anaitwa Kamugisha anakupenda sana. Wewe ndo mama watoto wangu. Wewe ndo mwanamke ambaye uko ndani ya moyo wangu. Jua tu kuwa nakupenda na nikuahidi tu
nitakupa furaha siku zote za maisha yako. Lakini Kamugisha, mimi sihitaji upendo wa mtu mmoja. Tatizo sio hilo. Nimekwambia nakupenda mimi. Na familia yangu najua itakupenda kwa sababu ni moja kati ya familia yangu. Unaelewa? Lala mtoto. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Tayari nafasi mlizopewa na mizimu zimeshaisha. Hakuna nafasi tena. Mlipewa nafasi tatu na zote mmeshindwa kuzifanyia kazi. Sasa mganga, hakuna hata njia yoyote jinsi ya kuweza kutuokoa sisi. Nafasi hiyo haipo. Haipo tena. Sasa jamani mganga, tusaidie sisi wenzao, ndo tayari tushakosea. Na mizimu tayari ishaleta vieti vyake. Sasa unatusaidia hii jamani, na wewe unashindwa hata kuongea naye jamani, mambo yaisha jamani, utusaidie wenzio, tumepagawa. Aha. Hakuna nafasi hiyo. Labda ukitaka itolewe kafara kubwa sana, na kafara yenyewe ni damu ya mtu. Damu? Jamani. Hivi wewe umemuelewa kaka huyu kweli? Huu ni Umbambamba.